Halo, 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 wananchi, mambo vipi? Habari za siku nyingi. Hey, hese. Hivi leo mmepata nani? Mmepata muda wa kuangalia mechi? Basi mimi nikiwa hapa California, nimeenda huko mtandaoni kuangalia wapi naweza kupata. Kwa bahati nzuri nikapata kuna website ambazo zilikuwa zina stream game. Kwa nikaweza basi kupata na nimeangalia kwanza mwanzo mwisho. Kwa kweli unajua kwa wiki iliyopita sijafuatilia sana kuona nini Watanzania mashabiki wa timu nyingine walikuwa wanasema kuhusiana na Yanga, lakini ambacho nilikuwa nasikia ni kwamba wengi wenu mlikuwa au wengi wao walikuwa wanaisifia sana timu ya South Africa kwamba ndio ambayo ingeadhibu Yanga sana, lakini sicho ambacho kimetokea na sio ambacho kimetokea. Unajua kupata suluhu na timu kubwa kama ile sio mchezo. Sawa? Sundowns ni wakubwa na Yanga pia ni wakubwa. Ingawaje ninaelewa Yanga tumeanza kujijenga hivi karibuni, lakini ndio hivyo kwamba tunaendelea kuishangaza dunia na kushangaza ulimwengu basi kila ambacho Yanga inaweza kukifanya. Na kwa kuangalia mchezo kwanza, kabla hata sijaenda huko, nilikuwa sijui kwanza kama Pacome hachezi. Nilikuwa sijui kama nani yule mwingine, yule kijana ile ambaye anakimbia sana yule, sio Aucho naye. Nilikuwa sijui kama hachezi, maana yule naye ni ule ni mlingoti yani uliotimia ule yani. Kwa hiyo yani kuwakosa watu watatu katika kipindi wale wa nani first 11 basi me. Anyway, ile ilivyokuwa naangalia mechi nasoma sana majina siyaona, I'm like wow. Yaani kumbe Yanga leo inacheza haina watu watatu. Bali nikasema kweli okay basi. Basi hii ni fresh yani. Kwa hiyo vile jinsi Yanga walivyokaza wamefanya vizuri, na nilivyoangalia kipindi cha kwanza nimeona kwamba timu zote mbili walikuwa wamechoka, walianza kuchoka. Lakini nikawa naamini kwanza tukija kipindi cha pili basi Yanga watatumia uzoefu wao wa kuwa pale nyumbani na joto wameshalizoea, kwa sababu hapa wao hawajazoea, South Africa hawajazoea nini? Hawajazoea joto. Kwa nikajua wakija kipindi cha pili mambo yatabadilika, lakini kweli wamekuja kipindi cha pili wameonyesha kwanza nguvu iliongezeka, wamecreate nafasi nyingi sana, wametengeneza nafasi nyingi sana, alafu wamemiliki mpira. Maana kipindi cha kwanza kweli walikuwa wanapoteza mpira, wanagusa tu kidogo hivi unapotea, wanagusa tu kidogo hivi unapotea. Kwa hiyo lakini yote kwa yote wamekuja kipindi cha pili na wamecheza na wamejitahidi sana. Mtu asikwambie chochote mwananchi. Mtu asikwambie chochote. Hey, sijui nini sawa. Tumetoka draw. Nani mwingine aliyotoka draw hapa? Eh? Okay. So na wachezaji wote kwa kweli wamefanya vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri na nimekuja kuna mchezaji mmoja tu ambaye nimeona leo kwa mara ya kwanza anaanza sasa katika mechi hii, na si mwingine ni Jonas Mkude. Bwana, wachezaji wote wamefanya kazi, lakini kumuona yeye pia anacheza mpaka dakika ya 90, kwa hiyo yani nimefurahi sana, binafsi nimefurahi. Kwa keep it up Jonas Mkude, keep it up and man. Yeah, wewe kusimama pale badala ya hivi, si umesimama badala ya Aucho, mpaka vitu vingine hata sivifahamu. Mimi sitaongelea mpira tu kwa ile technique, sijui zina nini, sijui kuna beki, sijui wakati kuna wapembeni, sijui winger, sijui kuna forward, sijui kuna nini, striker, hivyo hapana. Hivyo mimi siliongelea. Mimi naongelea vile nimeona mpira na vile nilivyo ufurahia. Yeah, that's so much fun. Yaani kuona kwamba ushindi ungekuwa freshi, lakini draw pia ni fresh. Sasa tunajipanga ili kwenda, I hope na yani natumaini kwamba mechi ya kwenda kurudia South Africa itachezwa ikiwa na wachezaji wote, kwamba Pacome atarudi, Aucho atarudi, na yule mwingine simfahamu jina lake atarudi. Kwa hiyo basi Yanga, mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Asante sana na pumzikeni, endeleeni na vitu vingine, you know, take it easy and get ready for the next match. Bye, see you next time.